Swali muhimu zaidi ambalo limekuwa likiwashughulisha wachambuzi wengi na hata watumiaji wa mitandao ya kijamii katika siku hizi ni kwamba je, Wairani wameweza vipi kusimama imara mbele ya nguvu mbili za nyuklia bila ya kuogopa wala kusalimu amri? Imekuwaje katika miaka yote 47 ya mashambulizi ya kijeshi, vikwazo vya kiuchumi na vita laini, hakuna yeyote aliyeweza kuwashinda? Ili kujibu masuala haya yote muhimu, tunapaswa kuyatazama kutokea pande mbili. Upande mmoja ni wa imani na mwingine ni wa ustaarabu. Kwa mtazamo wa imani, zaidi ya 99% ya watu wa Irani ni Waislamu wanaofuata madhehebu ya Ahlul Baiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika imani hii, Mtume Muhammad hakuwa mtume wa kihistoria tu, bali alikuwa mwanzilishi wa njia ambayo lazima iendelezwe, na waendelezaji wa kweli wa njia hiyo ni Ahlu Baiti wake, yaani watu wa nyumba yake tukufu, kama vile Imam Ali bin Abi Talib ambaye kwao wao ni shahidi wa haki na uadilifu, au Imam Hussein bin Ali alayhim assalam ambaye anaitwa shahidi wa njia ya uhuru. Kwa karne nyingi Wairani wamekuwa wakijaribu kuoanisha fikra na matendo yao na familia hiyo tukufu. Kwa mtazamo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlu Baiti wake, kifo cha heshima na utukufu ni bora kuliko maisha ya madhila na unyonge, na kuuawa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo wanaitambua kuwa ndiyo njia ile ile ya tauhidi, uadilifu na ubinadamu, ndiyo hadhi na daraja ya juu kabisa. Kwa fikra hii, kushindwa huwa hakuna maana tena kwa Wairani. Kilicho muhimu kwao ni istiqama, kusimama kidete na mapambano katika njia ya ukweli. Ama washinde vita au wauawe shahidi, na yote mawili ni ushindi kwa Wairani. Ama kwa mtazamo wa ustaarabu, Wairani daima wamekuwa na moyo wa hamasa. Kama utapitia haraka haraka fasihi na historia ya Irani, utaona kwamba mukawama na mapambano ndiyo njia na utambulisho wa Wairani uliokita mizizi. Kuanzia ushindi wa Wairani kabla ya ujio wa dini ya Uislamu dhidi ya Warumi hadi kushindwa kwa wavamizi baada ya kuja Uislamu kama vile Wareno na Waingereza, na kilele chake ni ushindi mkubwa katika vita vya kulazimishwa, vita ambavyo Saddam Hussein, mtawala wa zamani wa Iraki, alivianzisha dhidi ya Iran kwa msaada wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Umoja wa Kisovieti na nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi. Na miaka miwili tu baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 na kuanzishwa mfumo wa jamhuri badala ya utawala wa kifalme wa Pahlavi. Hatimaye Wairani wana ubeti mashuhuri wa shairi ambao umechorwa kwenye akili zao tangu utotoni, unaosema chu Iran nabashad taniman mabad, ikiwa Irani haitakuwepo basi mwili wangu pia usiwepo. Kwa maana kwamba iwapo italazimu kwamba Irani isiwepo, mimi pia sipaswi kubakia hai.